akapewa, akasoma hapo, akaandika, akakuja akaniambia mamako sukari imepanda, pancreas imepasuka, ishamwaka maji. Ni hivyo. Akaniambia ni hivyo. Nikamwambia daktari mbona anaongea? Akaniambia naongea tu, but mama hayuko. Najilaumu Mungu saa zingine, kumbe singepeleka hospitali. Kumbe singeanzisha hiyo safari ya hospitali. Maybe angekuwa bado. Ama kuna Mungu tu alikuwa ameniambia anzishe asikufe kwa nyumba waone tulimwachilia. Na mpate time na yeye. Na tupate time na yeye. Ile imeongezwa. Greetings Tuko family, my name is Lilesha na karibu sana on another episode of Tuko Talks. Today my guest, she has come to my space. Normally I'm in people's spaces, but today nimeleta guest akuje kwangu all the way from Eldoret. Ameamka, actually ajalala, si tumeamka mapema. Ajalala amekuja hapa because I feel her story needs to be shared because there are so many of us who have gone through the same thing. This is a very beautiful young lady, and she tells me Aliona, she saw her mother just go, and I think that's one of the most painful things to watch your parents, you know, go down from akiwa healthy, unaona kididimia mpaka mwisho, and it pains her. Even when I talked to her on phone, you could feel that she's still in a lot of pain. So for her, she came here and she said anataka kushare her story because kama mko huko nje and you're also going through the same, mtashikiliana mikono, and as always say ni familia. So yeah, karibu sana kwa Tuko Talks. Kwa salama? Niko salama sana. Ile kamera ni yako, unaweza ambia tujitambulishe, ambia tu jina yako. Mimi kwa majina naitwa Fidel. Natoka Eldoret. Mimi ni I'm a mother of one. I am 54 in my family. We are 7. 5 boys and 2 girls. Yeah. 5th bwana hapo katikati. Yeah. Okay. Eldoret, I hope umetuletea kama ziwa. So maybe tutaanza story yako tukituambia how was your growing up for you huko. Ulizaliwa Eldoret? Nilizaliwa Elgeyo Marakwet, Kaptarakwa ward. Then nikasomea Kapkoi primary. Sorry to say this, mimi sikusoma, sikupika kiwango cha kusoma vizuri sababu ya familia kutokuwa na hizo. No one mwenye alisoma kwetu, by the way. Hakuna mwenye alienda shule kwetu. Ni kijana mdogo tu, kitinda wetu, ndio tulimanage kumsomesha yeye peke yake juu ya ile background ya nyumbani. But we thank God. So na tukakuja Eldoret, tukakaa Eldoret kutafuta tu vibarua. Then maisha haikuwa rahisi, ilikuwa so tough. My mom ndio alikuwa anaturai sana, niye ndio alikuwa anafaida. Ilifikanga mahali, I remember because I have my brother mwenye ananifuata nyuma, hajai amka, but mimi nilikuja kujua nyuma atembei. So nasikia nyumbani hata time mama angekuwa well known kidogo, angekuwa na hizo mali, but penye alizaa huyu mtoto definitely hakuna penye angeenda tena. Ako sasa anachunga huyu mtoto. Maisha hapo ndio ikakuwa ngumu kabisa. Kwa hivyo brother wako alikuwa na shida ya miguu? Amuki kabisa completely. Hivyo tu. Na mlijua ugonjwa ni gani? Hatujawahi jua, juu mtoto aligrow akiwa hivyo, but tulimshughulikia mpaka kichapi, lakini haikuwezekana. Ako tu chinzi alivyo mpaka leo. Okay. She is 20 years old. Yeah. So hapo ndio maisha yetu ilikuwa ngumu sana. Mama angestruggle aende kibarua ili tupate chakula. Remember kwanza hapo nyuma tunaishi, tuko Wasapa. Nyumba ni ile ya rocket ya nazi. Na tunaishi wote hiyo ndani. Mama na baba na watoto tuko kwa hiyo nyumba wote. Na hiyo nyumba despite yote ilikuwa ikinyesha maji inaingia. So maji ingiingia kila mahali, everywhere. Even hata kungekuwa na mahali pa kusongea.
maisha ilienda hivyo. Alafu our family walikuwa wanatuchukia sana. Familia sasa, brothers au mama? No, brothers ya babangu. Ya baba yako. Walikuwa wanatuchukia sana. Mulikuwa same area? Tuko tu same area. But sisi sasa tulijuanga sisi ni wezi. Wezi? Yeah. Juu anything ingepotea, walikuwa wa kwanza kukimbia ni sisi. Tumeipa. Kwa boma? Kwa boma. Hivyo maisha tu ilikuwa ngumu. It was so tough. Baba yangu hakukuwa mtu mwenye angetukia. Hakukuwa na haja na sisi. Tungekimbililia tu huyo mama. Lakini alikuwa present, alikuwa kwa nyumba na nyinyi? Alikuwa kwa nyumba na sisi. Mimi niligrow akiendeshanga matatu. But hakuwa analeta kitu. Hata nikimwendea asubuhi nikiwa shule, nikiwa class 1 nimwendee nimwambie nataka penseli, anakuambia enda uliza mama yako. So maisha yetu ikakuwa ngumu hivyo. Penye mama alienda sasa akaona maisha imekuwa ngumu. Brother mwenye namfuata akamsimamisha yeye shule. Huyo sasa ndiye alifika class 5. Akamsimamisha yeye shule ndio achungange huyu mtoto, ndio yeye aende kututafutia. Sasa mdogo mwenye hamki. Mwenye hamki ndio aende atutafutie. Juu sasa kama haendi hakuna. Kama haendi tutakula nini? Ungeamka asubuhi, ningeamka asubuhi, nisipate chai, niende shule hivyo, nirudi lunch time hakuna kitu. Tena jioni maybe tulale njaa. Hatuna achaleta, hakuna anything. Leo mama naezaenda anasema nimepelekea mtu kuni. Hakunipea kitu. Tukubali tu. Which sikuwa najua sasa hawa ndugu zangu au wakubwa walikuwa nalala wapi. Hata uzi tangu sikuwahi jua alikuwa analala wapi. Juu hii nyumba moja tulikuwa wote. Unajua ingenyesha, umeona ema hii ya magari hii blue. Ingenyesha hivyo tungeingia ndani. Tulale. Tu inanyesha lakini tuko hapo ndani. Tulikuwa na kashamba kadogo. Tukalima shamba, tukaeka mahindi na tukaeka kaviazi katikati. Hiyo viazi ilitoka smart. So ilikuwa lunch time. My mama angepata viazi, angechonga viazi hivyo direct, anaoshanga viazi yake ndio achonge. Mama ameenda kwa shamba, ameleta viazi, ameosha, ameweka kando. Mimi niko hapo kando na mtoto ule brother yangu tu. Ameenda, sijui alikuwa ameenda wapi. Pass by juu kwetu hivi ni njia ndio apita aende kwake. Pass by tu hivi akapita. Akasema hivi viazi ni yangu. Na ni yangu. Na ujue saa hiyo asemi pole. Shout. Watu wakuje waone. Si niliwaambia hao watu ni wezi. Ilibidi warudi kwa shamba wachimbe ile viazi tena ndio aonyeshe inafanana. Mama tu akamwangalia na akanyamaza. In the next day waka-accuse brother yangu, huyu mwenye anachunganga huyu ameiba kuku. Yani ndio maisha mlikuwa mnaishi. Unakaa kidogo anakuja na hizi vitu. Brother yangu amechukua, sasa huyo alikuwa ni jirani. Brother yangu amechukua kuku. Because mama kuku alikuwa ameenda kibarua. Mimi nilikuwa. Watu wamekuja wakashambulia huyo. Of which mimi sina say. Na mwenye anashambulia zaidi ni ndugu ya baba yangu sasa mwingine. Familia. Mimi sasa nikaona hapa kimeumana. Nikaachana na ule mtoto nikakimbia mbio. Kumwambia mama kwa shamba penye yako, bro ameshikwa ndio ule anapelekwa jela. Na wamesema ameiba kuku. Kufika kwa hiyo shamba nikamwambia tu mama. Kenya alifanya, alichukua sweta yangu yenye nilikuwa nimevaa. Akaniambia nitolee hiyo sweta, nikamtolea. Kumtolea sweta, akafunga tumbo yake. Na akaniambia unaweza nikazie hii tumbo. Nikamuuliza mama mbona unakaza tumbo? Akaniambia mama ni uchungu. Siku moja utajua kama umezaa mtoto yako. Na akalia. Tunakimbia kwa barabara, hatuna viatu na ni maram. Tunakimbia kwenda kufika mbele mama akaniambia ataenda kukufa kwa jela. Ataenda kukula nini? Wacha nirudi kwa ile poma niombe githeri akule.
ndio niende nimpe akiendanga. Akaenda akapewa kwa chips, hiyo kibaba ya mafuta hiyo ya chips akachaziwa. Tukakimbia sasa tunafukuza hawa wenye wametangulia na maaskari na brother yangu wamemfunga. Tukakimbia tukampata. Kumpata mama tu aliomba akamwambia, kaambia wa maaskari sawa mmesema ameiba. Kuku na sina la kuongea. Fanyeni hivi, muache tu akae chini, akule hii githeri, alafu mumpeleke. Hao maaskari walirespond vizuri, wakamweka chini. Wakampea githeri. Ule baba yangu alikuja akashika hiyo githeri na akamwaka chini. Ule mwenye ameenda kusema, huyu mwenye amempeleka na hao wanasaidiana na ule jirani. Akashika hiyo githeri na akamwaka chini. Mimi naye kuangalia juu nilikuwa na njaa. Nikaangalia nikasema basi mungenipea mimi nikule kuliko mumwake. Wakaona sasa atuwape ile nafasi tena, wakaanza kuchapa mamangu. Kuchapa mamangu mimi ndio nikaingililia. Tukafukuzwa sasa tukarudi nyumbani. The next day mama akaniambia usiende shule. I was in class 3. Usiende shule. Nichungie mtoto, acha niende nitafute ule. Nikamwambia sawa, weenda uone venye alipelekwa. Simu haikukuwa imefika. Masimu siku hizo ilikuwa simu za hizi za kuweka kwa ukuta, so sisi angefika tu once na atupatane tena. Mama akaenda hiyo siku, akarudi akaniambia sijapata. Wamesema wamepeleka Kaptagat police station na huko sasa ni mbali, so far away kutoka nyumbani. Nikamwambia kesho mama tena siendi shule, weenda Kaptagat. Akaniambia nitapita nini? Nikamwambia mama kanyaka mguu. Ama tuache huyu mtoto na tuende na wewe. Akaniambia hapana, tunaweza acha huyu mtoto na alikuwa na kitu yenye inamfurutanga. Akaniambia hiyo ugonjwa itaweza kuja imshike na hakuna mtu mwenye atamfinya, weka acha niende. Mama kaenda. Nimengoja mpaka saa 1 afike, saa 2 afike, saa 3 nikaanza barabara kwenda kumtafuta. Ukaacha brother? Nikaacha brother yangu. Na hakukuwa na mtu mwingine kwa nyumba? Hakukuwa na mtu mwingine kwa nyumba. Hakuwa amezaa huyu ndugu yangu mdogo sasa. Nikamfuata, nikampata center. Kaniambia sijapata mtoto. Ajui kwenye alipelekwa. So hivyo ndio tulitafuta brother yangu. Tulitafuta mpaka tukampigia. Sasa tukapata chance ya kupigia sister yetu mkubwa. Tukamwambia Kiptoo alipelekwa na tujui kwenye ako. Naye alichikaza. Akatafuta akampata Juvenile Eldoret. Akapata ako Eldoret Juvenile. Sasa ndio akang'ang'ana na akamtoa. Sijui alitoa na nini. Tulimgoja tu bora amefika nyumbani. Na hii wakati yote Fidel baba yako ako wapi? Ako. Lakini unajua chenye anasema watoto wabaya si wangu, ni wa mama. Ni wa mama. Angeulizwa sasa ako tu. Yaani muona tu ule mtu wako. Ako tu. Angeongea chochote. Na nao ni kaka yake. Ni kaka yake. Badala angemhurumia hata aseme ni mtoto wa brother yangu, he was the one mwenye anatetea afungwe. Mama angekula kitu tena, angekuwa analia tu sababu ya mtoto yake. Kaambia mama usilie, vumilia. Sasa ikafika mahali akaniambia sasa mimi siwezi tena kwenda kibarua. Tutakula nini kwa nyumba? Weenda. Nikaenda nikaomba mama mwingine jirani, nikamwambia jana tulilala njaa, unaweza nisaidia nikuendee kuni ndio ukuje utupe mahindi? Akaniambia enda. Nikaenda. Nikakuja nikaweka kuni akanipea mahindi korokoro 2. Hatukukuwa na ya kushaka. Na imekuwa jioni. Yeye alikuwa anaokopa tena mzee yake, huyo mama alikuwa anaokopa mzee yake. Akaniambia wewe enda kidogo, ukirudi nitaona kenye nitakupea.
Nikaenda kurudi hivi kwake, amesonga ugali kwake na akatusongea sisi chai kwa korokoro. Na akaniambia siwende utafute mboga sasa, mkule iwa sustain ifike kesho. Nikapeleka hivyo tukakula. Na mama angekula, angetuangalia tu asema mkule. Akona uchungu. Akona hiyo uchungu. 205. At least sasa maisha ikakuwa mzuri. Sister yangu sasa bado tu wako ile kazi, lakini unaona amekuja sasa anatujenga sasa. Akatuchengea nyumba. Alituchengea nyumba ya 24 mapatis. Akatuchengea kachikoni kadogo. Hapo sasa nikaona hata enye ungeleta mtu hata nyumbani umwambie karibu home. Maisha ikakuwa mzuri. But ile neglection tu ya family iko. Na pale alijenga bado tu ni ile boma. Ile tu boma sasa tungechenga wapi? Na ujue sisi tu shamba ni kidogo sana. Mwingine aka hapa, mwingine aka hapa, mwingine aka hapa. So hivyo tunaonana tu. Sasa venye alijenga hiyo nyumba ikakuwa tu ni maneno. Amepata wapi pesa? Wanaongea sijui maybe anajiuza town. Oh my God. Hivyo tu. Lakini hakuluso. Hakuluso akasimama na sisi sasa vizuri. Sijui hata ndamwambia nini. She is everything. Anajua ukimwambia tu asante. She is everything. Wacha tu Mungu ambariki kwenye yako. Chuka ingekuwa yeye tungekuwa mahali tulipo. So hiyo 205, the second born bro na the third born bro ilikuwa waende wa Jondoni. Jondoni. Yeah. So niende alisimamia. So ile sasa wamefika mahali wanatoka, unajua kwa kwetu wakitokanga Jondoni hata kuna wenye wanakataa wajifunue ndio wapewe ng'ombe. Sisi sasa tungewapea nini? Hakuna. We have no anything. Hata 50 bob penye utampea tu hivi hakuna. Lakini sister yangu si tu kujua hata amenunua manguo. Mama alikuwa ameosha malongi zake, sawa vijana, akaniambia hii ndio watatokea. Sina la kufanya. Kidogo tu hivi sister yangu ana arrive. Akapika akanipea manguo. Akaniambia peleka penye watafalia. Wacha mimi nirudi nyumbani. Wanakuja kukula sapa. Wacha niende nitengeneze sapa. I remember that time nilikuwa na furaha nakula chapo for the first time. Yaani mliona sasa maisha yake inakuwa poa. Inakuwa poa. Hebu tuelezee mama alifika wapi ndo akakuwa mgonjwa? Mama alianza 2017 kukonjeka. Tukampeleka Iten. Wakasema ako na shida kwa heart. Tukamtibu, tukamrudisha nyumbani. Tulipomrudisha nyumbani, so unajua ule mama tu anataka kukua strong. Yes, akakuwa strong na sisi. Hivyo tu ukimwambia, mama, naona mwili yako inateremka, anasema hapana niko sawa. 2018 akapona kabisa. Nyana anini tena. 2018 mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa pili alianza kukonjeka tena. Tukamrudisha the same Iten. Kumrudisha Iten, tukaenda wakafanya echo. Wakasema ni hiyo shida ya roho. Na pressure, ako na pressure. So tukamwambia mama enda umeze dawa utapona. Akaenda kweli akafuatilia dawa yake. Akakuwa smart, akapona. We had a cousin ya mamangu sasa. In town hapa alikuwa mgonjwa. Alikuwa na cervical cancer. Nikampigia simu nikamwambia mama, Chen ako mgonjwa sana. Ningependa tu kuja umuone alafu urudi. Akaniambia hata mimi kifua inaniuma. Nikamwambia kuja basi alafu tuende tupige x-ray hiyo kifua yako. Akaniambia sawa ndatafuta time. Nikamwambia ndakutumanisha fare usijali wewe kuja. But alikwama. Alikataa sana. Nikaachana naye. Tukapatana na chief wa area. Akanisimamisha town. Akaniambia mambo Chemeli, nikamwambia poa.
ni mwisho lini mkionana na mama yako? Nikamwambia si tunaongeanga na mama kwa simu. Ananiambia ako sawa. Akaniambia mama yako hayuko sawa. Hayuko sawa. Mwili yake kabisa hayuko sawa. Nikampigia, namwambia mama, mwili ni nini mbaya nawe? Akaniambia mimi niko sawa, ni ile tu kifua. Amejikaza. Na yeye akarudisha sasa yangu, akaniambia na wewe unasikia aje? Mwili yako iko aje? Nikamwambia mimi mwili yangu iko sawa. If nikikurudisha nyuma 2011 I had breast cancer. Umepona? Yeah. Hey, Mungu ni mkubwa. Back 2010, 2011 I had breast cancer. So angeniuliza sana kama niko sawa. Namwambia mama niko sawa. Na ulipona? Ulifanya chemotherapy? Sikufanya chemotherapy. Nilikunywa dawa ya kienyeji. Yeah. Na ikaisha kabisa kabisa? Ikaisha. Haujawahi sikia tena? Sijawahi sikia. Unaona sasa nikisikianga na kuanga curious sana. Nimekimbia kujua nini. Hiyo siku tungetoa wapi pesa wewe? Tungetoa pesa wapi ya kwenda usi? Ilibidi atafute kienyeji. Juu ilifura kabisa mpaka hapa. Penye tulienda kwa huyo kuka, akakuja akasema ile dawa yenye nachemsha na kunywa ni hiyo ndio atanidungia hapo. Alidunga ndio ikapast. Na sasa hivi ukiangalia uko sawa? Niko sawa. Ni hiyo tu kinonda tu. Hiyo tu. Niko sawa because nilipopata msichana yangu akanyonya na akakuwa sawa. So sasa angenichunga mimi sana. Hiyo ni mambo ya Mungu, haki ya Mungu. So siwezi jua mbona Mungu alifanya hivyo. But it was so painful. Akuwe sasa na watoto wawili. Singetaka kushare hii yangu. Akuwe na watoto wawili, mimi na ule mwenye analala chini. But mimi alikuja akanichukua. Kusingeamka. Kupelekwa nje, kurudishwa ndani. Kupeleka nje, kurudishwa ndani. Ndio maana education yangu hata ilikatika. But I wish ningesoma. Ulifika class 8. I wish. Nilikaanga hospitali hivi, naona tu mpaka naambia Mungu kweli. I wish ningesoma. Ningewasaidia watu wetu. Ningesaidia huyu hata sister yangu mwenye amehangaika na sisi. Sasa tumefika mama anakuuliza, chief amekwambia mama yuko sawa, ukampigia? Nikampigia. Hata yeye anakuuliza kama uko sawa. Nikaona hapana, nikaona wacha nilazimishe huyu mama. Nikamlazimisha, nikamwambia nakuja nyumbani, kulikuwa na best yangu alikuwa na graduate. Nikamwambia nakuja graduation lakini nakuja kukuchukua. Sawa? Akaniambia sawa, lakini mimi niko sawa. Nikamwambia sitaki kujua mama. Twende tuone nani Chen. Ukishaona Chen unarudi. So angelia. Angesema ndawajia nani mtoto. But nilimwambia kitu moja. Sijui kama nilifanya makosa kumwambia hiyo kitu. Nikamwambia mama, leo Mungu akisema amekuchukua, utajia nani mtoto? Atakuwa sawa. Akaniambia na ni ukweli, atakuwa sawa. Na hivyo ndio alikuja, tukapatana na center kweli, nikaona mwili yake hapana. Hapana. Hii si mama yangu. Tukakuja. Tukafika akakula. Akalala. Mimi asubuhi nikaamka nikaenda kazi. Penye nilikuwa kazi, Chen ule kazini wake akanipigia simu. Chemeli, utakuja jioni, nataka ukuje uobserve mama yako. Nikamwambia shida nini? Akaniambia hapana, wewe kuja tu uobserve mama yako peke yako. Nikamwambia ni sawa. Kufika, nikapika sapa, tukakula, tuko tu wote na kina sister yangu. Sister yangu wako so emotional. So angeona mama tu hivi analia. Angeona tu hivi analia. Kukula ule Jena akaniambia tushakula. Ngoja uone sahi. Ataka. Alimaliza tu chakula hivi na akukaa. Akaenda nje. Akaniambia fuata. Nikamfuata. So mimi nikafuata na nikaenda nyuma. Alikuwa ameingia toilet. Mimi nikaenda nyuma hivi asinione nimemfuata. Penye alitoka hivi nikafungua toilet. Unaona ile ugali yenye alikuwa anakula?
inarudi hivyo. Mzima. Ugali tu hivyo. Anatapika inatoka hivyo. Hakuna anaendesha. Anaenda choo. Ugali yenye amekula. Akikunywa uji hivyo inaenda hivyo uji. Kwa hivyo hakuna digestion. Hakuna digestion kwa tumbo. So nikakuja tukaingia kwa room na sister yangu tukaongelele, ndio tukalia. Tukalia mpaka nikamwambia mimi nataka nijue shida ya mama ni nini. Chanzo ya hii yeye kuendesha hivyo vitu kaa hizo ni nini? Mbona? Nikamwambia tufanye nini? Tuko na NHIF. Tumpeleke hospitali. Akaniambia ni sawa, utapeleka saa ngapi? Saa ngapi uko kazi? Nikamwambia wacha ndachipanga nione vile ndafanya. Nikafika kazi nikaeleza daktari. Kueleza daktari akaniambia wacha nikupe dawa kwanza yenye tutaona kama itasimamisha. So penye aliniambia hivyo, akaniambia kuna mtu mwenye atakuwekea shindano kwa mkono. Nikamwambia hapana, sina, but I'll try my best. Si nimekaa kwa hospitali 4 years. Wacha niende nijaribu. Ujifunze. Akaniambia wewe usiue mama yako. Nikamwambia let me go. Nikachukua ile maji, alinipea Flagyl, kanipea NS na hiyo nini ya nguvu. Kaenda. Kaambia mama nipe mkono. Akanipea mkono, akaniambia kwani mimi ni kitabu yako? Unataka kunijifunza kwangu? Nikamwambia hapana, nisaidie tu. Nikaweka naye tanguta. Na uliweka vizuri. Vizuri sana. Mpaka majika. Juu nilikuwa I was so happy. Nilipigia ango yangu nikamwambia wow, nimewekea mahali shindano na imekuwa sawa. Daktari sasa. Nikamwambia I wish ango ningeenda shule. Unaona sasa ningekuwa tu mtu mzuri. Hivyo anga akaniambia umeweka kabisa vizuri. Nikamwambia vizuri. Ile dawa ikaenda. Asubuhi mama akaniambia hii dawa imenifia nguvu. Si uniongezee. Nikamwambia mama waongezangi ovyo ovyo. Nikamwambia hii dawa waongezangi ovyo ovyo mama. Akaniambia ni sawa. Nikamwambia weka tu na hiyo shindano, nikirudi jioni tutaona. Kwenda kurudi jioni nikasema hapana. Roho yangu ilikuwa inaniambia peleka mama yako wapi hospitali ajulikane ni nini. Tukaenda. Nikachukua taksi, nikampeleka. Kufika referral, nikamwambia mama konjeka. Ndio tusaidiwe haraka. Akapanda wheelchair, tukafika, akapimwa tu pressure iko 40. Hivyo ndio waliharakisha. Waliona hii ni serious. Waliona hii ni serious. Wakaharakisha. Mama wanamuuliza, hii ugonjwa imekuanza lini mama? Juu hiyo ilikuwa mwezi wa 3, the same month like this. Akamuuliza mama, hii ugonjwa ilikuanza lini ya kuendesha? Unajua anapenduka, ananiangalia kwanza, anakataa kujibu. Nikamuuliza mama si useme. Unajua alisema ni ya mwezi wa 5. Mwezi wa 5 2020. Alipass 2022. 2021 mwezi wa 5. So amekuwa mgonjwa hii time yote na hamu. Akiendesha tu. Na ulijua tu juzi. Na kijishi yake ujue ni 35. 35 kgs. 35 kg pressure iko 40. Pressure iko 40. Wow. Hivyo ndio tukaenda tukaambiwa tu immediately ward. Kashughulikia hivyo tuko kwa ward. Naenda kidogo narudi, hatuna mtu mwingine mwenye anakuja ni mimi na my cousin, mtoto wa aunti yangu. Tuna exchange jana. Ukumbuka hakuna mtu nyumbani, kwa baba yangu amekuja kuona mama. Na baba yako bado yuko? Baba yangu yuko. Yeye mwenyewe alionea mama jeneza. Aliona mama kama amelala, akiwa amevalishwa manguo. Hii time yetu kukimbia hakuwa. Mama alikuwa mzuri kama rafiki yangu. Mama tungeshare naye story mingi sana. Mama ningepitia shida kidogo, Niye utaambia. Yeye ningemwambia, naokopanga sister yangu mkubwa kuliko mama.
ningeshare story na mama ndio amwambie sisi mkubwa, mimi ni hivi na hivi na hivi. So hivyo tukakuwa kwa ward, hatuna mtu. Ile mada anafungwa Pampers, anafaa kuoshwa ni mimi. Juu sister I niliunderstand sister yangu. Na tena angekuja, nani angetutafutia ya maziwa? Tunataka maziwa kwa hii ward. Tunataka ndizi. Nani angetu? Hata hizo diapers. Hata hiyo diapers. Yeye angekuwa na hustle ndio alete. Lakini angekuja tena ajisumbue alie. Hivyo mama alikaa kwa ward. Hakuna nini yenye mamangu hakupitia. Mashine yenye hakupitia. Alipitia kila kitu ya mashine. Mama aliomba Mungu chance. Alikuwa ananiambia, si uniombe Mungu chance. Akinipea hii tu chance moja, nitamtumikia sana. Na hata sitaenda kwenu. Nitapita hapa na nipite niende kwetu. Na sisi tulimwambia, tukamwambia Mungu mpe tu hiyo last chance. Lakini kumbe ilikuwa imefika mwisho. Tulikaa 3 months kwa ward. Tukadischargiwa. Nikamwambia sis, tumedischargiwa, mtu ni mgonjwa, hatujapewa dawa hata moja. Hata moja. Tukajiuliza, tunadischargiwa aje na hatujapewa dawa hata moja. Of which madaktari walikuwa shajua. Hawezi. Dawa yenye tulipewa hii ya kukoroka, ya kupea nutrients and eases, ya kupea nguvu. Of which mimi nilikuwa najuanga. Juu umefanya kazi hospitali. Hata ningeuliza manazes kwa ward, maswali mpaka wananiuliza, are you medic? Namuuliza mbona. Wananiambia dawa sote unajua. Mbona? Naye kumbe kwa hiyo referral nurse mwenye tulikuwa tunafanya wote Eldoret Hospital, alikuwa ameandikwa hiyo referral. Huyo nurse alikuja tu na akasema huyu msichana ni colleague. Tulikuwa tunafanya naye kazi. Hakusema ni nani, colleague tunafanya naye kazi. Sasa ndio nikapata sasa hiyo singefukuzwa hata. Wangekuja tu waseme ni nurse mwenzetu. Naye mimi na akili yangu nachifanya na kama najua sijui. Mimi ndio nurse na sijui anything. Hivyo ndio sikuwa nafukuzwa wangu wa ward. Ningepata time ya kukaa na huyu mama. Tulitokanga CT scan ya tumbo. Kufika nikatoka nje. Kutoka nje madaktari akakuja akaniambia, madaktari wamekuwa hapa na wamesema wanataka watoto yangu wote. Sijui shida ni nini. Nikamwambia si watatupata. Na nikampigia sister yangu nikamwambia wamesema wanataka watoto yake wote. Sister yangu akaniambia no more. Nikamwambia hapana, mama atakuwa tu sawa, haizi enda sahi. Madaktari tena ni kama tungekutana wote tunalia wote, mpaka brothers tunalia tu wote, tunachishika wote tumelia. So venye walikuja wengi hivi madaktari wakatupata kaa tunalia. Wali despite na wakarudi. The next day tukadischargiwa tukaenda nyumbani. Mama alikaa wiki moja. 1 week. Alikuwa amedungiwa dawa, hii mkono ikafura kabisa mpaka huko. Mpaka hapa. Ili tissue. Hiyo dawa ikaenda nje ya nini. So tukaenda tukapatana daktari fulani town. Chemist tu. Tukamwelezea, akatupea dawa. Akasema atumie like 3 days. Hii dawa atakuwa sawa. Na alitumia hiyo 3 days akakuwa sawa. Tukakaa hiyo wiki ilikuwa Friday. Mwezi wa 4 inaisha. Tarehe 1 mwezi wa 5. Mama akasidiwa. Nilikuwa napeleka hata kliniki, sikuwa napeleka hati hospitali. Nilikuwa napeleka kliniki. So penye mama alikuja tu hivi, nikimshika mguu kuanzia mguu mpaka juu ni baridi. Hivyo tuko tu referral. Nikatafuta wheelchair nikakosa. Nikashika mama
kapepa mama hivi mpaka emergency. Kufika emergency wakashughulikia. Mama anaongea, huwezi jua ni mgonjwa. Anaongea yake yote kama kawaida tu. Wakasema sukari imepanda, imefika 70. Wakaanza kustabilize hiyo sukari. Walitushughulikia by the way that day, I remember. Tarehe 5 mwezi wa 5. Walishughulikia yeye sana. Lakini mama anaongea but ako tu baridi. My uncle alikuja akaniita. Nikaenda na nje. Akaniambia, si ni wewe ndio umekuwa na mama? Wewe ndio umekuwa ulianza hii safari. Umeshughulika. Malizia. Akaniambia mama yuko. Mama alienda. Akaniambia alienda chana, unaona tu hivi. Nikamwambia anko no. Hawezi. Mama mwenye anaongea. Unaniambia anaenda. Akaniambia anko nishakwambia. Juu ni wewe ndio utaumia. Kuna mwenye ataumia. Nikamwambia for now mama aende. Na nikarudi nikamuuliza mama nasikia wapi? Akaniambia niko sawa. Mnipe tu maji ya kukunywa. Nikapea maji. Kupea maji akakunywa maji. Nikamuita Juno zinajuana na madaktari wakubwa. Nikampigia daktari mwenye anaitwa Busakala. Nikamwambia doc, kuja unionee mamangu. Tuko emergency. Akaniambia ndapita hapo tu sai na ndakuja kuona. Na yenyewe alikuja. Aliitikia wito yangu. Akakuja akauliza, faili ya Pamela Chepchumba. Akapewa. Juu ni daktari mkubwa si wanashtuka, manasi si wanashtuka. Akapewa, akasoma hapo akaandika, akakuja akaniambia, mamako sukari imepanda, pancreas imepasuka, ishaamwaka maji. Ni hivyo. Akaniambia ni hivyo. Nikamwambia daktari mbona anaongea? Akaniambia anaongea tu. But mama yuko. Sikuenda kumwambia sister yangu. Nilipaki tu mwenyewe kaanalia hapo. Na Kenya aliniambia lini, umeona watoto ni baraka. Kama wewe ungekuwa, nani angenichunga? Kaniambia endelea. Ukipata vitu zako, saa watoto. Si ya wanaume, watoto si ya wanaume. Najua ule wa kwanza alikudisappoint. Lakini saa tu wakue wako. Ndio ukuwe na watoto yako mama. Nikamwambia ni sawa nimesikia. Akaniambia najua sasa una pesa. Because kazi yenye mimi nafanya less than 10,000. Nalipia mtoto school fees. Nafaa nilipe rent. Juu tu ningekaa na sister yangu hiyo muda yote. But I'm still managing. Hiyo mama ndiye aliniambia. Akaniambia ndakuombea. Ukapate kazi mzuri na usae watoto yako. Usione kama unasalia nini mwanaume. Watoto ni wako. Nikamwambia sawa. Akaniwachia message. Akaniambia mwambie sister yako. Mwambie Cherono aongeze mtoto. Akuwe watatu. Juu mimi ndio nimemfinya huyo mtoto. Asigrow kimaisha. Amekuwa akiwalisha na amechelewa kuzaa watoto yake. Mpe yeye time asae watoto yake. Kaambia mama nimesikia. Hivyo tu. Sasa ndio akaanza kutapika maji ya green. Akaniambia umeona niko na nini kwa tumbo. Hii yenye nikikunywa maji natoa maji ya green. Kuna kitu imekuwa mbaya kwa tumbo yangu. Nikamwambia mama hapana ni venye wamekupea tu dawa nyingine hapo. Akaniambia sawa. Na akaniambia hiyo ilikuwa around kitu kama saa 6. Akaniambia nimechoka, nasikia nimechoka sana. Unaweza nikaisha chini, tusingemkaisha tumbo tena ilikuwa imeanza kufura. Singemkaisha chini, nikimkaisha chini anapika nduru. Uchungu. Akaniambia nasikia nimechoka, so nilikuwa namnyoroshea mkono tu. Tunaongea tu. Tukapeleka yeye picha. Kurudi anauliza hii mapicha yote yenye mmenipika inasaidia nini? Nikamwambia mama inasaidia wajue ni nini sasa imefanya tumbo yako ikafura.
Akaniambia ni sawa. Na hii shetani ya sukari yenye nasikia imepanda ilitoka wapi na sikuwa nayo? Nikaambia mama, saa zile mwili yako vitu zimeenda chini, inafanya nini? Inaleta maugonjwa zingine hata ndani ya mwili yako zina grow. Akaniambia sawa, na nitakuwa sawa. Nikamwambia yes mama, utakuwa sawa. Mbona usikuwe sawa? Na akaniambia ningependa tuende nyumbani tulale usingizi mzuri. Na akacheka. Nikamwambia mama, umesema usingizi mzuri? Akaniambia usingizi mzuri. Nikamwambia sasa tutaendaje na oxygen? Akaniambia si kitu wanachacha, tupeleke, tutakuwa tukichacha nyumbani. Nikamwambia hapana, acha tutaongea na daktari tujue. So daktari akakuja akaniambia mutaenda kwa ward yes, lakini mpaka akuwe stabilized na hii sukari ndio muende. Nikamwambia ni sawa. So tukakaa hapo, daktari akakuja kuniambia maji imejaa kwa tumbo, wanatunga yeye hapa ndio watoe hiyo maji. Mimi nikamwambia daktari ni sawa, haina shida. But huyu mama anaongea, daktari wananiangalia tu ni kama wanasema yeye mtoto wetu. Ni kama haelewi. Sister yangu ametoroka hapo nje, but alikuwa anaulizia sana. Namwambia tu ako hapo nje. Tulikaa kwa hiyo emergency mpaka saa 5. Saa 5 sister, nikamwambia sister yangu tutachoka wote, wewe enda nyumbani, mimi nibaki ndio nikupigie simu nikuambie mama amepelekwa ward gani, ndio ukuje kesho unishikie. Akaniambia ni sawa. Akakuja akamwambia Mari, mama mimi nimeenda. Mama aliamuka na akaangalia mpaka akatoka kwa mlango. Na akaniambia, "Oi, nimemhurumia mama." Nikamwambia, "Kwa nini?" Ati huyo msichana ataumia, kazi yenye ako nayo ni kazi kubwa sana. Na mimi hainikuji kwa akili. Na kidogo tukaenda kwa ward. Kufika kwa ward ameongezewa maji. Hivyo sukari tu bado iko juu. Mimi nasimama sasa, juu alikuwa ananiitisha maji na nafaa nimshikie oxygen. Hiyo ni saa 6 ya usiku. Nafaa nimshikie oxygen. Akaniambia, "Mama, umechoka sana. Fanya hivi, kaa hapo kwa mguu yangu chini." Nikamwambia, "Mama, nikikaa nitasinzia. Hatujalala tangu jana 5 mpaka leo." Akaniambia, "Hapana. Nikisikia nikitaka maji, nitakuamsha na mguu yangu." Nikasema, nikamwambia, "Hapana, acha tu nisimame." Kusimama hivyo, daktari wawili wakakuja. Walikuja na ile kitu yenye waliniambia. Kudunga. Akaniambia, "Ulikuwa umeelezwa chenye mama yako atafanyiwa?" Nikamwambia, "Nilikuwa nimeelezwa." Alafu wakaenda mbele hivi. Mmoja akamwambia, "Sioni haja muumize huyu mama." Na huyu mama haisifika kesho saa 2. Nikisikia nasa akamwambia, "Muone kuna msichana wake hapo." Wakaharakisha wakaenda. Mimi nishasikia. Nikaenda nikarudi. Kurudi tu penye nilisimama hivi. Niliendesha yenye sijui ilitoka wapi. Yenye ilipita kwa nguo. Na sijui sikuwa nasikia. Nikamaliza tu kwa nguo na mwakika na sijui inatoka wapi. Mama mwingine akakuja tu akanichukua. Kaenda nikakuja nikachange nguo. Hiyo ni saa 9 ya usiku. Saa 10 na anza kukuza mama hivi, haongei, ananiangalia tu hivi. Nikamwambia mama, naye nikapika makoti na nikamwambia mama, "Unapojua tu unaenda, niambie neno moja. Niambie tu neno moja peke yake mama." Na naye alipenduka tu hivi na akalia. Akalia na akainua mkono yake. Nikamshika hiyo mkono. Ni kama anajaribu kuongea lakini hakuna. Nikasimama tu hapo sasa namwangalia, nikachukua simu nikapigia Ango, nikamwambia Ango,
mama ongei, kimbia mbio, na niko peke yangu, kuja tu tukue na wewe. Nikaona angu hapana, ni kama atanisikia. Wacha nipigie huyu sister kasini wangu, nimwambie akuje. Nikapigia kasini wangu, nikamwambia Chepkor kimbia mbio mama, aongei, kuja tu tukae na wewe. Mama akaongea, nikasema wow. Akaniambia na Felix akuje, nataka kumchibu tu like brother yangu mwenye amuke, nataka kumchibu. Akaniambia na nimemhurumia na najua nikienda atakuwa sawa. Na hivyo tena na hakuniongelesha. Alinyamaza tu hivyo, nampendua tu, nashika. Sasa nashika niamushi, nisikia hata akipika nduru juu ya hii tumbo. Hapana, nimeshika na pepa juu kabisa kama mtoto yangu, nakalisha chini, hakuna. Ananiangalia tu machozi yake ikitiririka. Nilimzumbua mpaka mama mwingine ananiambia wachana naye. Wacha tu, usimpepe tena. Aende tu pole. Wacha tu, wachana tu na yeye. Nikaambia hapana. Mam, utawachia nani huyu mtoto? Utachia nani mtoto yako mam? Amuka tu na kaa ni kuenda basi muende na yeye. Hiyo 5 ikafika. 5 mama aliniinulia mkono na ananipoindia chini. Akili yangu ikaniambia amesema inama, na mimi nikainama. Neno yenye aliniambia ya mwisho lini, mutanisamea, na sijui alitukosea nini. Sijaijua mzama yake. Sijaijua aliomba mzama juu ya nini. Mama kutukosea. Mama alikuwa hero. Alisimama na sisi. Lala tu mama. Lala tu vizuri kwenye huko. Sitawahi kukusahau. Na mama tu alipenduka. Akanyoroka mwenyewe na akaenda. Hakustruggle even 1 minute. Ati aliangusha mkono hivi na hivi. Peaceful. Alijitoa tu kwa mkono yangu, hivyo tu ameweka kichwa hivyo. Na akanyorosha peke yake mguu yake. Hivyo nikiona mimi mwenyewe. Nikaita nurse kuja. Nurse akakuja na hizo vitu yenye wanamweka. Nikamwambia wachana na yeye. Juu mimi nilishaka hospitali. Najua mwenye ameenda na mwenye bado anataka kufanyiwa hizo vitu. Nikamwambia wacha alale. Wacha apumzike. Na akili yangu sasa inaniambia nani ataenda kushika ule dadangu kwa nyumba. Ni call director wa kampuni yetu. Nikamwambia mama ameenda. Ameniacha niko peke yangu. Nani atashika watoto wengine? Director alikata simu. Sister yangu alipika hapo. Na sijui alijuaje. Nashtukia na ndio juu bado nilikuwa nashika mama. Sasa ameenda bado lakini namshika na mhold kichwa yake nimeshika hivi. Nikafunika mama. Penye akaniambia usifunike mama. Mama alinikujia 5. Akaniambia nimeenda. Chunga watoto. Hapo ndio tukashikana na yeye. Ken jirani akakuja akatushika Maki. Na wenye tunafanya nao kampuni moja. Hatuna mtu mwingine. Ango manduku ya mamangu tu. Ndio walitukuja tu kutushika. Mtu wa familia tu alifikanga baadaye. Hivyo ndio mama alienda. Fidel, hii time yote ukiwa hapo kwa hospitali umeshikilia mama, unampeleka back and forth hospitali. Baba yako mpaka hiyo time ya mwisho hivi. I call, nilimpigia babangu simu. That is the thing I remember. Baba, sikuje uone mama. Unajua aliniambia nini? Mimi si daktari. Hakuwahi kuja. Mwisho yake wakionana na madhini ile
mwezi wa pili mama akikuja kuona ndugu yake. Na mpaka wa leo mtoto yangu Lina ananilaumu. Gogo alikuwa sawa. Wewe ndio ulimpeleka hospitali. Ndio akaenda. Mtoto wa sister yangu Cheru alikuwa anapenda gogo yake sana. Ananilaumu. Ulimtoa gogo akiwa hai hapa. Mkaenda hospitali. Unamleta akiwa. Unamrudisha hayuko. Najilaumu Mungu saa zingine, kumbe singepeleka hospitali. Kumbe singeanzisha hiyo safari ya hospitali. Maybe angekuwa bado. Ama kuna Mungu tu alikuwa ameniambia anzishe asikufe kwa nyumba waone tulimwachilia. Na mpate time na yeye. Na tupate time na yeye. Ile imeongezwa. So sijui msamaha yenye alituomba, hatujaielewa mpaka wa leo. Alitukosea nini? Wacha tu apumzike. Pumzike. Lakini Fidel, usiwahi sikia vibaya tulimpeleka hospitali. Hukumpeleka kwa ubaya. Ulimpeleka kwa sababu unaona huyu mama yangu ameisha. Hana nguvu, unaona, unasema lose weight. Akaenda chini kabisa. Pressure nayo unasema ilikuwa juu, hakuna venye ungemtibu mkiwa kwa nyumba. So ukiona ulimpeleka hospitali kwa sababu wewe unajua the only way ungesaidia mamako ni angeonwa na daktari. Kwa hivyo tukikata waseme ni makosa yako, wewe unajua. You know in yourself, na unajua pia mama yako anajua. You didn't do that ati kwenda umwangamize. Ilikuwa kwa sababu ulikuwa unataka kumsaidia apate nguvu, si ndio? Usiwahi sikia vibaya. Na najua hata vile alikuwa na wewe anajua. Wewe ndio ulikuwa na yeye wa mwisho. Hiyo ni baraka. Alikuacha akisema yani unaona alikuacha na peace pia. Usiwahi sikia vibaya. I know where she is. Anasemanga aki kama si mtoto wangu singekuwa sawa. Kwa hivyo usijilaumu na hata usisikie maneno ya wengine. Wakisema makosa ni yako, hauna nguvu, you have no strength. Unajua it's only God who gives and takes. Hauna hiyo nguvu wewe. Kabisa. Kwa hivyo usisikie maneno ya watu. So it's now like 1 year. Kifika mwezi wa 7 mwezi wa 5 tarehe 6 tuna celebrate anniversary yake. But Lily, mama bado ako kwa akili. Nakaa hivi maybe ni usao mwezi ndio huyo anarudi. Mpaka if you see my status now. Jana nilikaa tu nikaona wacha nimpost. Maybe nikaa hivi niwaze sina anything. Nashtukia ndio hiyo nimemwambia mama, wherever you are, please uniombe nipate kazi. Na mwenye ako huko nje. Mwenye ako na kazi tu mzuri. Mimi naomba tu nipate kazi. Mimi nikuje kesho nikuwe mwenye nawasaidia hawa. Nataka nikuje nimsaidie sister yangu penye yeye amenisaidia. Hata kama ni kwenda nje outside Kenya. Hata kama ni kwenda kuosha Gogo, kufanya anything. Nipate tu pesa. To have my own money. Nikishikanga pesa hivi, naona nasipati. Nashika, nakawa inaisha hivyo. Kwa hii maisha ya sahi. Wewe ukipewa 8,000 ama 6,000. Utakusaidia na nini? Mi hata sitaki mtu ati anitafutie kazi huku Kenya. Mtu tu achitolee huko nje, anipeleke nje. Huko kwa wazungu. Hata kama ni kazi ya kuosha umbwa ndaosha. Despite nikuje nimpaka sister yangu. Nimuhak sister yangu. Tusaidiane kwa hizi kazi yenye iko nyumbani. Maisha ni ngumu. Ni ngumu sana. Kwa hasa kwangu. Natamani tu tukue na hiyo maisha mzuri. Ile maisha yenye watu wakituona. Mimi nikuje ni hold to sister yangu. Ni hold to ule brother yangu. Tushikane. Tununue hata shamba huko nje. Tutoke kwa hiyo boma. Na mtoto yangu akuwe na maisha mzuri. Na nani sasa anashughulikia ule brother yako mgonjwa? Ule brother yangu ako na baba yake. Tuliamua tungekaa wote nyumbani tumchunge. Lakini tunaendanga. Patu acha akae.
Mimi maombi yangu ilikuwa namuombea aende, lakini wacha akae. Mama alikuwa anajua ni kwa nini. Ujue naye ule brother yangu anataka Pampers. Sasa zingine anataka dawa. Lazima utoe kwa ile pesa kidogo yenye uko nayo upeane. Sasa kazi ni sister yangu atafinyika, ni brother yangu atafinyika. Mimi sasa ndo ndakuwa nani? Wataniona kama nani? Mimi tu naomba tu ni hiyo tu. Usijali Fidel, hapa tunasemanga si ni familia na tutakushikilia mkono. Tutang'ang'ana vile tutaweza pamoja na watu wenzetu hapa. Tung'ang'ane, tukusaidie upate kazi. Juu unaona unasikia umebaki na mzigo ya watu wengi pia, na pia usaidie dada yako. Juu amekushikilia sana na wewe ukiwa na mama yako. Na najua wewe your mom is saizi. Pia yeye anaangalia chini, atawa protect na atawasaidia. Everything comes at its own time. And this is your time. Sawa. Na nashukuru pia uko na hiyo nguvu ya kuendelea. Najua utafikiria na unasema it's almost 1 year na bado uko kwa akili. Mtu umekuwa naye for your whole life. Ni ngumu sana umsahau tu hivyo. Ni ngumu sana. Lakini tutaomba Mungu akupatie nguvu. Uweze kuendelea. Hata when it's hard, ung'ang'ane tu na uendelee. Ukijua kuna mtoto wako unashughulikia, kuna sister yako au watu wengine ushughulikie, na brother yako huyo ameachwa mdogo. Mungu atakupea nguvu. Don't give up, okay? Yes. Na nashukuru pia sana umekuja kutupatia story yako. Si rahisi kuja ku relieve. Unajua ni kukaa chini unaongelea story, unakumbuka everything fresh. Nashukuru umekuja umetupatia story yako na umekuwa open. Na naomba sana Mungu akupatie nguvu Fidel. Sawa. Na yote itakuwa sawa. Guys, as you've heard, Fidel's story is very sad. And like I said, nikianza, it's hard ukiona your parent going from 100 and moving down pole pole every day, anakuwa mgonjwa mpaka amefika 0. And Fidel alisimama na mamake mpaka mwisho. Hata when others said alishaenda, Fidel knew there's still some hope here. Na akakaa na mamake mpaka mwisho. And now her only prayer is that she may be able to get enough money to get a stable space for her, because aliachwa na akona mtoto, kuna brother yake mdogo, and you also hear there's a sick brother. She has a sister who's also taking care of other people. Yani family wamebaki hao wawili tu washughulikiane. And all she's asking is that you may hold her hand and we may do this together with her. Tumsaidie aweze kupata kitu, ajishughulikie yeye na familia yake. Because at the point where angeweza kufanya, alikuwa anashughulikia mama yake. And it's sad that the mom went, but again, we don't question these things. So, as I always say, we are a family. And here I am. This is a plea to you. You who's watching and you can feel this story. You who's watching and you can feel her pain and you can understand. You've been where she's been, or you know someone who's been where she is. The family that we are, tushikane mkono. Fidel, tukimalizia, watu wanaweza kukupata aje? Watu wanaweza tu kunipata kwa simu. Namba yangu. Namba yangu ni 0724 962 453. Rudia tena. 0724 962 453. Na majina hapo ni? Majina tu nakuletea Fidelia Chemeli Korir. Okay. Yeah. Asante sana. Na naomba Mungu akupe nguvu zaidi. Na uendelee kuwa na hiyo nguvu pia yako, ya mtoto wako na ya familia yako. And don't give up. Inaweza kuwa unaona hiyo. Unakumbuka tukiongea ulisema kuna time hamkuwa na kitu na mkapata. Hivyo ndio maisha iko. There's darkness, alafu the light comes. And there's hope for you. Sawa? Thank you. Yeah. Naweza mwambia sister yangu kitu. Mwongeleshe. Mama Cherono, wherever you are. Mimi nakupenda tu sana sis. Asante kwa hiyo nafasi yenye ulisimama na sisi. Na bado unaendelea. Utushike tu, hatuna mama mwingine, ni wewe. Chenye utatuambia, tunasikia. Wacha Mungu akubariki na akubariki sana. Ninajua siku moja Mungu atainua mimi
utashangaa ndakuja kukusaidia. Tutashikana na wewe, ndakusaidia yenye utaamini sis. Kaa tu na hiyo roho. Najua kila saa, kila mara na kukimbililia. But elewa, we ni dadangu na sina dada mwingine. Tushikane tu wote. Kiptoo Kimayo. Tushikane tu tukue na familia moja. Tukue na amani kwa familia yetu. Chenye tumepata, tushare tu wote. Na tutaenda mbele. Mimi tu naomba tu Mungu anisaidie na kazi. Nitatoka juu yenu na juu ya mtoto yangu. Nitaamini siku moja tutapanda gari yetu. Tukienda church ama tukienda mahali. Tukishuka watashangaa wazimu kumbe ni wale watoto. Mama Cheru, be strong. Kaa hivyo tu. Sina la kukuambia. Then nataka kushukuru rafiki yangu wa karibu sana. Sister Irene. Amekuwa karibu na mimi. Saa zingine angeninunulia Pampers. Saa zingine angeninunulia dawa. Wacha Mungu akubariki Irene. Wherever you are. Wacha Mungu asimame na wewe. Mahitaji yako yote itakuwa sawa. Asante. Thank you very much, guys, for being with us throughout this whole episode of Tuko Talks. And again, my plea is that we come through for Fidel, because I know that we can. Until next time, my name is Lilesha, and do enjoy the rest of your time.